chingakeche chwa MCA kwa chwodi aime county ya Kisii gavana rekora we soka na wakambi ya wichi asomo gavana Paul Simbarati asoko rege tambu kere kio kwa toka chichek wichi ya sabo kwa na muna kwa chichi school chichi secondary wakwa na chinga kimoro vili nyara kwa koko chaki wa bene ya segetiki ya gusi stadium wa solero awa MCA ya bwondi kwa bali ya yoko yendera gusi ila ila yomu gavana na kwa nikebuna ama yendera ngu ikirani wale wika sebi nyoro ime Brighton Makori na mange wakwa na bono segetiki ya gusi stadium Anene kiromu gavana hanyara kago siolio mrobili yoyo bakura wano mwemusiwe wadi ya Masike West Jacob Agaka ojibo yigo oromo konyibo monogeli ase county ya Kisii nigoba kabuya anene aso mrobili yoyo kiroba motogi mgavana aso kuchaki mrobili yoyo. I want to congratulate your excellency yekwa rachibasa li mchiaru wetu wake miyake ya 2013 neji county chileti nyinge chiaru rachibasa li. But Governor Simbarati is not giving bursaries for the sake of giving bursaries. Igali kire kero mwana e check yae oyomo oyomo chibati chabo chizira. Irebya go sere bobe. Therefore we can't just give bursaries for the sake of it. You give bursaries because you want to assist the needy, those who do not have, so that when they get this school fees, they can pay it and change their lives and that of their families. And His Excellency has shown the commitment. Ngorure chibasari chiga through Kisii Bank ni chwa chichabu COB 107 million asin chwa kwanya vana baito agar ton churulie kwenye sauksham. Poigo abe msi abuo banyara bago ika asomo yigo yoni goba mochirie wali batakete kuturubani omorobeli oyo. Oyo lego tia na kabisa na pasari te go jana ya kira sama kuri. Eyo tariye pasari? Wale ambao walijaribu kuzuia bursaries kuje iende kusaidia watoto wetu wakemewe na waambiwe hawakutumia akili hata kidogo, sababu hiyo ni kaunti mzima walikuwa na ground to promote our teachers into P and P ambao hapo wamepata hiyo for 11 years. Na leo uko hapa kutoa bursaries. Mimi nakutolea kofia governor kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kufanyia watu wetu wa Kisii. Kubwatikana ni chiboruburu, chirenda kona kiwa a se county ya Kisii. Ni goba MCA banyarire bakomochi bari ba guturwa ni murembe. Abantu bami tuna barako tenga Kisii, tuabere to gutwara Kisii kiga kitabwa kimagono. Tuare ko sabara kamora anche ekeremo ko ikunga kende kuwa kakere inumwa manye inetere kuwa ketabwa kia mache. Kuna audio ilikuwa inazunguka juzi ambayo tulizungumzia kwa assembly kama tumekasirika sana. Kwa ile audio tunasema hivi, governor, if the current government will not protect you, hawa wananchi hawa wako hapa, mtasimama to protect government. Na bali bakuru wali simba bali bakuru wali kama na kera lituko na kitoko bateria you notice you and his coast kama central wewe ni governor mwenye utapuka ground. Tunakuombea after finishing your term, the second term, I mean the second term, uangalie kitu kingine ya president. Ikonta kete mama antana komu ole ngaba na aba msema mule ende kole ngaba na mimi wa simba ikaachite kusimuneta tuanchire na simba mure kire mure kire na simba mure kire kare ni magara no mwe msie mochore oinero bwa tobo semyo bogochi ase abaibori na roro abantu bago kwana iga abangina parents e challenge ya bage so parenting nje nare kusaba aso wanta nyo bonene abaibori twatigire abana baita bake bako gendi chipipi chagaki nare ko basaba uno moibori nane sengencho gavana is making efforts ko nwane na chiwachinke. Abungati ya BMCA abanyara bawikirana asomo rubiryo yose ari buri twirero
Asura chiko gendera aschi wadi jinde gocha kiraburi tukuli angyo. Ngoripoto ligata seni yeta TV, iridari ane Brighton Makori.